Naam, swali lingine linasema, assalamu alaikum mashekh, naomba kuuliza kuhusu huyo mwanamke anayeitwa, kamtaja jina lake fulani, lakini mimi menhaji yangu katika masala kama haya ni kutokutaja majina, badala yake gudil na maudhui tu. Ukianza kutaja majina kwanza, na mimi kama nitataja ili jina, basi itakuwa jawabu yangu hii au kitendo changu hichi kimekwenda kinyume na jawabu ambayo kama nataka kukupa, itakuwa mimi nimejigonga mwenyewe. Kwa hivyo mimi nakustaji majina katika masala kama haya, isipokuwa kuna watu taban wanastahiki, kwa sababu wanakuwa watu wenyewe wanafanya kibri, wanafanya wale mbali, wanafanya kejeli, wanafanya wanatukana watu kwa njia tofauti, na hawataki kusikia nasaha, na wanataja tu kwa majina wenyewe. Kwa hivyo na wao pia, watu kama hao wanakuwa wanastahiki, lakini kiujumla ni kwamba menhaj ni kutokutaja majina. Kwa hivyo tunadili na maudhui. Anasema kwamba dada huyo, mada za kuingilia maisha ya Waomani na kutoa hoja ambayo hana uhakika nayo, je, inafaa katika dini yetu? Naomba majibu. Kwanza tuseme kitu kimoja, nafikiri hiyo dada wenyewe ambayo anazungumzia, mimi klip yake nimesikiliza na majibizano na dada zetu wengine nimesikiliza. Kwa hivyo kwa kuanzia ni kwamba huyu dada hakutoa, hakusema mambo mabaya, kasema mambo muhimu ambayo kwamba tunatakiwa tuyajue ni tuyatekeleze katika maisha yetu. Tatizo lilikuwa katika uslubu, namna ya kufikisha ile risala yake. Mambo anazungumzia kama israfu ni mambo muhimu, Qur'ani imekataza, sote tunajua inna Allaha la yuhibbu al-musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi kufanya israfu. Kulu washrabu wala tusrifu. Mambo mengine anazungumzia kwa hakika anahitaji ilmu, mtu afahamu Qur'an, afahamu riwaya na mambo mengineyo, na awe amesoma maneno wanavyoona na maelekezo yao, kama tutakavyobainisha inshallah katika jawabu hii kwa ufupi. Lakini mushkila mkubwa ulikuwa ni katika uslubu, njia ya kufikisha ile risala yake, njia ya kufikisha risala ndio ilikuwa mushkila. Siku zote tusije tukadhania, tusidhanie kabisa kwamba kila kweli inasemwa au kila ukweli unasemwa. Sio maana yake, Allah Islam hajafundisha hivyo, kwamba kila ukweli usemwe. Kila ukweli utasemwa kwa njia zake na kwa hekima zake. Siwezi leo mimi nikamkuta mtu, kwa mfano mtoto wa zina, hana baba, hajulikani baba yake nani. Ni ukweli, kweli mtoto wa zina hana baba, ni kwamba mtoto wa zina, ndo maana yake. Yaani mtu baba yake hajulikani ni nani, maana yake mtoto wa zina maana yake. Lakini je, ni hikma nikamkuta mtoto yule sokoni pale, au mbele za watu popote pale, nimwambie wewe mtoto wa zina, baba yako hajulikani nani? Je, inafaa namna hiyo? Halafu baada hapo anampa nasaha. Kwa hivyo wewe usizini, wewe usinywe pombe, wewe shikana na kusali. Ala, wewe kwanza nishaanza kumfedhehesha mbele za watu. Hata hiyo ni tena kukubaliana na wewe, hata kama unamwambia haki hatakubali tena sasa. Hata hiyo haki hatakubali. Kama utakavyoona huko mbele tutakunukulia aya zinasema namna gani, na Qur'an imetuelekeza vipi. Kwa hivyo si kila kweli inasemwa. Huwezi kukuta mtu mlevi katika nyinyi, mtu analewa akakuta sokoni, wewe mlevi mmoja, wewe mlevi, kwa nini unakolewa? Wacha ulevi, wacha. Hawezi, hakuna kitu hicho. Wewe mwizi, wacha wizi. Ikiwa unataka kumpa nasaha ili aache yale mambo, Qur'ani ina mazingatio mwanzo mpaka kwanza sura al-Fatiha, mazingatio. Tazama unapotaka kumuomba Allah kwamba akuongoze, akujalie umwabudu, akujalie umwabudu, unaanza vipi? Unaanza kumsifu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unamsifu na msifu na msifu, alafu unakwenda ihdina sirata mustaqim, unaomba sasa, Mungu tuongoze katika njia ya nyooka. Ni mafundisho, mafundisho haya mpaka katika maisha yetu sisi baina binadamu na binadamu, namna hiyo. Ndio maana kuna kitu kinaitwa diplomasia, watu inasomwa kabisa, mtu anachukua watu madigirii na ma PhD diplomasia,
kwamba ujue kutaamali na watu, maana yake hakuna zaidi ya hapo. Vipi utaweza kutaamali na watu na ndio maana wazungu wanatushinda. Wazungu kule maskulini kwao wanasomeshwa somo la saikolojia, wanasomeshwa masaikolojia wao ya kutaamali na jamaa. Taban mnajua mimi sijui mambo ya saikolojia, sijasoma, lakini wale somo najua kwamba saikolojia imegawika mambo tofauti, yani mabranchi nayo, sijui kuna madawa sijui kitu gani. Kwa hivyo wanafundishwa kutaamali na watu. Unakuta mzungu akija kwetu, akija Afrika, kishapikwa anajua ataamali na nyinyi namna gani, ndio anakuwa analeta. Hata tangu zama za ukoloni haji kila mzungu wa Afrika tu au katika makoloni, anakuwa watu maalumu. Kwa India koloni lao wanaingia kwa visa, ilikuwa kwa sababu hawachiwi kila mjinga akaenda kule akaja kuonekana, ah, kumbe wazungu wenyewe wajinga wale ambao kwamba shapikwa washafunzwa. Kwa hivyo hapo ndipo wanaposhinda watu. Kwa hivyo hii ndio saikolojia, hii ndio diplomasia, hii ndio siasa, imo katika dini vile vile. Tunatakiwa tuwe namna hiyo. Sasa rudi katika Qur'ani kwanza uangalie. Na kabla ya kurudi katika Qur'ani, nataka nikupe kisa kimoja hapa. Siku moja samahatu Sheikh Al-Khalili, mufti wa Oman, azahu Allahu ta'ala, alihudhuria mhadhara uliohudhuriwa na maulama wengi katika hii miji ambayo kwamba umekufa, imeanguka Soviet Union. Hii ilikuwa mji gani katika miji ile? Kazika hizi stani sijui moja katika enda kule. Alihudhuria maulama wengi, wakiwa maulama Saudi ya wapi kila pahala. Sasa kule ndio kwanza watu wametoka katika clutch ile nini ile close za nani ile makucha ya nani ya wa Rusi. Watu ndio kwanza wanatoka katika communist. Sheikh mmoja akapanda pale akaanza kuwashambulia wale watu wa mchi yule. Sijui nyinyi mna bid'a gani, sijui bid'a hii. Sheikh alipofika zamu yake akaenda akawakumbusha sira ya wazee wao waliopita. Basi holi lilichemeka kwa takbiri zote. Takbiri kila Allahu Akbar, Allahu Akbar, furaha ile watu. Hapa ikawa ndo gazeti limetoa kwamba mufti wa Oman alipopanda kwamba limehitaz holi zima kwa takbiri. Sheikh Abdullah bin Said Mamari alipokuja akaenda alipoona mzuri Sheikh Ali akamwambia, "Ah Sheikh, tumeona kwamba ulipopanda wewe kwamba holi limerudi takbiri zimekuwa nyingi sana mpaka holi limetembea kwa takbiri. Kulikuwa na kitu gani huko?" Ndio akamwambia, "Ah, kapana alimu mmoja anakwenda kuwashambulia watu ambao kwanza wanatoka katika ukafiri wa nini, maana yake ukomunisti. Anaenda kuwashambulia sio bid'a." Sasa nilipofika nikawakumbusha sira kwamba hapa miji hii ndio kutoka maulama wakubwa, maulama wa tafsiri katoka Zamakhshari na lugha ya Kiarabu, katoka Ibn Jarir Tabari, katoka Bukhari, katoka Muslim, katoka nani, maulama tindi wakubwa kubwa zamani wale wa hadithi na lugha ya Kiarabu na tafsiri kutoka kule. Basi watu wakafurahi wakapiga matakbir. Sasa ile si kwamba wamefurahi tu, kushawapa moyo nao sasa hivi wanaenda kufanya kazi ya kusoma, hasa katika wao katoka maimamu kama zamani vile vile. Lakini ukianza kuvunja moyo, safari haikufika, wewe unachokitaka hakikuwa, na wao hakupata faida yoyote. Kwa hivyo hikma ni kitu muhimu katika kulingania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Ikiwa wewe unataka kukumbusha watu kwanza wakumbushe kwa mujibu wa Qur'ani ilivyo. Wakumbushe kwa Qur'ani yule ambaye kwamba ana hofu, anaogopa maonyo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe uslubu wako uwe ni uslubu wa Qur'an. Mtu kushamwambia kama huna adabu, hata kama hana kweli hizo adabu, ukimwambia huna adabu ni hata kwamba hivyo anakwambia wewe huna. Ukimtukana na mama yake atakutukana na mama yako, isipokuwa yule mtu naye awe ni mtu wa juu kabisa katika akhlaq, masuala mengine. Lakini kwa hali yote itakuwa faida yule atakayenyamaza, itakuwa moyo wake hukufurahi na hakufati anachokitaka, ndio maana yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wa qul li ibadi yaqulu allati hi ahsan, waambie waja wangu wazungumze maneno mazuri. Yaqulu allati hi ahsan, tena katumia neno ahsan. Tabaan ni kweli kwa tengeneza hutumika neno hii, wazni huu kwa maana ya
أفعل كما أنا فعل. Lakini pia wako wenye ilmu ambao kama wametudalili kwamba ikiwa kuna mawili mazuri, mawili mazuri, moja zuri zaidi, basi wewe nenda katika zuri zaidi. Kwa hivyo maana yake ni kwamba walinganie katika lile ambalo semeni yale mazuri zaidi. Hata kama kuna mazuri na mwingine mazuri zaidi, basi nyie mazuri yaacheni, nendeni katika mazuri zaidi. Na katika aya nyingine akasema waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri. Halafu ukija katika uslubu wa da'wa, njia ya kulingania Qur'an inatuelekeza vipi? Inatuelekeza Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'idati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mauidha mazuri, na jadiliana kwa njia ile kwa nzuri zaidi, kwa maneno mazuri zaidi, kwa uslubu mzuri zaidi. Kwa hivyo anataka kuwafundisha watu kuwalingania, awaambie hivyo. Huwezi watu kwanza kwa maneno mabaya alafu kasema ndio utakufuata. Hakufuati watu. Mfahamiane, ni lazima maneno yawe mazuri. Na mtu hana haja, hii ni Qur'ani, maelekezo ya Qur'ani haya. Si maelekezo yangu eh. Si maelekezo yangu wala si ya fulani wala fulani. Ni Qur'ani imesema hivi. Na sisi tunasema tunalingania. Tunamlingania nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anasema hivi. Fanya hivi Mungu alivyotuamrisha. Nabii Suleiman alipojua na yule ndege akampa habari yanayotokea kule Yemen, hakumwambia kwamba wewe ni muongo. Alisema kwamba asadaqta am kunta min al-kadhibin. Asadaqta am kunta min al-kadhibin. Hatujui kama wewe ni mkweli au si mkweli, yani au wewe ni katika waongo. Na ile hali tunafundishwa yani hata mtu simute muongo. Tabaan ziko katika hali maalum ambazo kwamba zinaweza kutumika mambo kama hayo, ni wenyewe mambo hayo si mahala pake pa kueleza. Halafu fikiria na Mwenyezi Mungu alivyomtuma Nabii Musa na ndugu yake kwenda kwa Firauna, aliwaamrisha vipi? Idhhaba ila Firauna innahu tagha, nendeni wawili nyie kwenda kwa Firauna, kwani Firauna amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, semeni naye. Sema mtu kachupa mipaka, kachupa mipaka, kafika kujiita Mungu eh, anamua anayetaka, anamwacha anayetaka, anafanya Mungu ni yeye wa kuabudiwa, kafika kujiita hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaambia faqula lahu qawlan layyina, kwa hali yote yani hakuna muumani anayejiita Mungu, hakujafikia muumani hadi hiyo. Maasi yapo kila pahala, taban yako Omani, yako Tanzania, yako Afrika nzima, yako Ulaya, yako kila pahala. Na ukitaka comparison, kulinganisha, basi hapo Omani katika nchi ambazo ni ahsan halan, hali yake ni haijambo sana kushinda nchi nyingine nyingi za dunia za Kiarabu na nyinginezo. Omani katika pahala ahsan halan mpaka leo hii ni pahala hapa jambo sana kwa kulinganisha. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anaambia hivi, anaambia faqula lahu qawlan layyinan, sema nao kwa kauli laini pole taratibu, semeni naye Nabii Musa, Nabii Harun, wazungumze na Firauna kwa nani? Kwa kauli laini kabisa. Kwa nini? La'allahu yadhakkar au yakhsha, ili apate kukumbuka au apate kuhofu. La'alla ina maana nyingi, kwa kwala mara mbili muhimu, ndio muhimu zao, maana taraji na maana at-ta'lil. Lakini katika Qur'ani mara nyingi inatumika kwa maana at-ta'lil, kwa maana ila sababu. Sababu ni kwamba ukisema naye kauli laini atapata kukumbuka au atapata kuhofu. Tumefahamiane? Huenda ikawa hivyo. Hapo tunajifunza kwamba da'wa iwe kwa njia hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla hapo fikiria kwamba tunapojadiliana na watu wa kitabu, manasara na mayahudi, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tujadiliane nao kwa uslubu nzuri, tusiwatukane. Kwa sababu gani? Wala tasubbu alladhina aduna min ghairi min dunillahi fasubbu Allah adam ghairi ilm. Tukoje hapo baadaye.
usiwatukane watu ambao kama wanaabudu mwingine soko Mungu, na watakutukania Mungu wako. Kwa hivyo na hali kadhalika manasara tunaambiwa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ahsan, tunafundishwa adabu za nini? Adabu za kuhiwar, discussion, debate, mazungumzo, kwamba hata hawa ahlul kitabi tuzungumze nao kama ni mazuri. Sasa hapo jiulize, si uzee muislamu mwenzako aliyokosea tu utazungumza naye kwa maneno mabaya? Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam, jiulize, je, huyu mtume ndio kiumbe bora kushinda wote? Mcha Mungu bora ni yeye, elimu bora nayo yeye, kila kitu bora kiko kwa mtume katika viumbe, lakini anaamrishwa na Mungu wake asema vipi? Wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dhalalin mubin. Waambia makafiri yao kwamba ima sisi au nyinyi tuko katika uongofu au tumepotea. Mtume anajua kama yeye yuko katika uongofu, anajua, lakini anafundishwa kwamba sema sisi au, kwa sababu nini? Ukianza kumtovuga mtu hakusikilizi tena. Ndio maana yake ukianza kumtovuga basi ni atafuta nafasi naye kutovuge. Kwa hivyo tuzingatie hayo. Sasa masala ambayo kwamba kama walivyosema hapa muulizaji kwamba labda ile wakera watu wengi, kutaja majina. Hakuna haja kutaja kwamba Omani wapi. Kama nilivyokuambia, Omani maasi yapo, kila pahala maasi yapo, Tanzania maasi yapo, kila pahala. Na ukitaka kufanya comparison ni kama msemaji mwenyewe alivyosema kwamba haje kuja Omani, basi Omani ni ahsan halan. Ni kwa namna kwamba hali yake ni hajambo zaidi kushinda kwingine ukilinganisha. Kushinda kwetu Tanzania, kushinda miji mingine hii ya Kiarabu, hapa ni ahsan halan. Hapa Omani ukija katika hii miji ya Khaliji hii, ni miji miwili tutaona, tutakuta Waarabu wenyewe wa nchi ile wengi wako misikitini na majazana. Ni Omani na Saudi Arabia. Jimekinda utakuta kwa wageni tu, Oman tawa wale wenyewe wakuti. Nifahamiane. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokumbana na maudhi kama hizi alikuwa hataji majina. Alikuwa anapelekewa kesi kadha kadha. Anajua wahusika. Lakini anasema mabalu qaumin. Wana nini watu hawa? Anatoa mhadhara na akishaambiwa kitu anakusanya masahaba yake anatoa mhadhara. Eh? Kwa mfano kuna hadithi ma balu qaumin yarghabuna amma rakhasa li fihi amma rukhsa li fihi fa wallahi la ana a'lamuhum billahi azza wa jalla wa ashadduhum lahu khashya ma balu qaumin. Yani kuna mtu alikuwa kajizuia, kajiharamisha kitu ambacho Mungu akihalalisha, si kama kakaharamisha lakini kajizuia hata kufanya. Mtume akasema basi kuna ni next time mtu fulani namjua, hakumtaja jina, alisema wana nini, kuna nini watu hawa? Wanachukia kitu ambacho tumeruhusiwa. Mimi ni mjuzi wao na kwa mjuzi Mwenyezi Mungu zaidi, na mimi ndio mwenye kumogopa zaidi. Mfahamiane? Na nyingi hadithi kama tuzikuta ma balu qaumi fa'alu kadha wa kadha. Kwa nini kuna watu, kwa nini wamefanya jambo fulani? Kwa hivyo muulizaji, nimerefusha kidogo, tansame. Maudhui iliyozungumzwa ni muhimu na tunatakiwa tuitekeleze baadhi ya. Tabaan kuna kama kwamba kuna sehemu nyingine natakiwa marekebisho. Kama sala ya mahari. Mahari si haramu mahari makubwa. Hakuna dalili kwamba mahari makubwa ni haramu. Hakuna shahidi huo. Bali ushahidi uko kinyume chake. Kuna mwanamke katika zama za Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Umar alitaka mahari yawe kidogo. Mwanamke akamwendea akamwambia, vipi Umar, wewe unataka mahari kidogo? Na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, fa in ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhunna shay'an, kwamba hata mkiwapa, ikiwa mmoja wao mtampa marundi ya pesa ya mali, basi msichukue chochote katika hayo. Ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu qad fadtum wa fadtum ba'dukum ila ba'd ila akhir al-aya. Kuyachukua ile mahari ukaichukua baadaye ni uzushi mkubwa huo.
Kwa hivyo hapo yule mwanamke akafahamu yeye kwamba Mwenyezi Mungu akasema kintara, toki mpa kintara, marundo kwa marundo mapesa. Ina maana si vibaya kutoa mahari mengi. Ndio maana yake yule Umar akakiri akasema huyu mwanamke ana fiqh zaidi kushinda Umar. Huyu mwanamke amekuwa ni faqih zaidi kushinda Umar. Kwa hivyo mahari si kama ni haramu, ni bora tu, mahari kama chache ni bora kwa sababu vijana wataweza kuoa, tahamudu kuoa, tutakuwa tumerahisishiana, lakini kuna kitu haramu kingine na kitu bora kitu kingine. Lazima tubague hapo. Kama hichi kitu hichi ni lazima, kitu hichi ni bora, au kitu hichi ni haramu, hichi ni si bora, namna hivyo. Kwa hivyo mpaka hapo mimi ndio naona nimetoa majibu ya swali lako, na ndani yake na nasaha zangu kwa wenye kulingania, kwanza wasifanye haraka wala wasifanye jazba, na wafanye hikma, ndio itawafikisha kule wanakotaka wao. Watu wende wao, haja yao ni kwamba watu wawe wacha Mungu, washike dini, watashika ikiwa watalingania kwa hikma. Wakiwalingania kwa kuwakera kwanza, kule hatufiki kule ambako wanataka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Naam, na kuhusu masuala haya ambayo tumezungumzia kabla, ningependa kuongeza kitu kimoja. Ile clip shuka kubwa tayari au baadhi ya vitu, yani masuala haya ya aliyouliza kuhusu kuisema Omani au kuwasema Omani, kwamba siku zote tuepuke ku generalize tukazungumzia Waomani, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda. Hapana, kwa sababu katika kila kitu wako watu namna hii na wako watu namna hii. Kwa hivyo inatosha wewe kuzungumzia maudhui yako tu na kuifikisha kila mwenye akili yake kisha kufahamu. Yaani tukasema kwamba Omani wana israfu, wanatupa vitu vizima. Wako watu wana israfu, wako hawana na hawapendi na wanachukia na wanazungumza. Na ni wengi. Halafu kama alivyosema mmoja dada zetu alivyojibu, hapa walillahi alhamdu. Yaani Waomani wapo wengi, lakini Waomani ambao kwamba wamezaliwa huko, kwa hivyo wana hisia na nchi hizo. Wako wanachanga pesa kwa wingi, wapo watu hao kama hao, wanasaidia ndugu zao kule, wanajenga misikiti, wanachimba visima. Wako wanakushanya nguo wengi sana, mpaka kuna hii jumuiya Istikama ishajenga misikiti sijui mingapi, inakushanya nguo na vitu wengi, inapeleka watu yani Kenya, Uganda, Tanzania, mpaka kila pahala inasaidia. Kwa hivyo hayo pia tuwatazame, hayo pia tuwatazame kwamba kuya kuna watu waheri wengi, watu waheri wengi hapa. Kila pahala ukipita utakuta kuna kama sanduku makubwa yamewekwa hapa, napokamia mbele yangu lipo sanduku, kwamba kila mtu mwenye kitu chake cha kutaka kuwapa watu, kama nguo nini, hata kitabu, basi aenda kuitia mule. Kuna watu watastafidi, watafaidika kwa nguo, mwenye nguo, mwenye kitambaa, mwenye chote anatia mule, wanakuja na kushanya na zipaka na pelekea watu. Kwa hivyo walillahi alhamdu, mpaka sasa hivi kuna hali nzuri sana Omani kweli. Kasoro zipo, lakini na hali nzuri sana pia ipo, watu alhamdulillah. Na tunashukuru da'wa ya Sheikh wetu al-Imam Badruddin Khalili a'azahu Allah ta'ala, da'wa yake imekuwa da'wa mubaraka, kazalisha maulama, kazalisha wanafunzi elimu kubwa kubwa, kaitia nchi nuru, watu wameshika dini, wamejua dini vizuri, na pia na kwa ushirikiano wa siasa ya nchi vile vile. Walillahi alhamdu, kwa sababu kama siasa ilimbana asingeweza kufanya kitu, lakini alhamdulillah na siasa imemfungulia majali uwanja mzuri, akaweza kufanya da'wa yake. Na wao pia upande wa siasa ukashiriki katika kujenga vyuo na kujenga misikiti, walillahi alhamdu. Kwa hivyo dada zetu na dada yangu na wote, naambia kwamba hakuna, hatusemi kwamba hakuna kasoro, lakini kwa ulimwengu wa leo ulivyo na ukilinganisha sehemu nyingine, mpaka sasa hivi katika hali nzuri. Na jingine tukumbuke, kama yale alikwambia dada yetu, kwamba hii nchi walillahi alhamdu mtume kaiombea dua, mtume mwenyewe walipokuja kuleta Uislamu hapa, mtume alituma tu wake kwanza sehemu moja, akapigwa mawe kule, karudi, ndio akaambiwa na hayo, lau anna ahla Oman ataitum au ataitum, lau mliendea tu Omani, lama sabukum wa ma darabukum, au kalama ni hadha maana, lau mliendea tu Omani basi wasingeli kutukaneni
wala wasingeli kupigeni kwa sababu ni kwa ukarimu wao yani. Na mtu wa mwanzo aliposlimu hapa akaenda kwa mtume akaelezea habari hapa ilivyo hali, mtume akamwambia dua Umani. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu aliposhika utawala, watu wa Umani walikusanya zaka bila kuletewa habari nini, kuamrishwa na Abubakar ni ah. Shifuka wakati wake zaka akaikusanya akampelekea khalifa mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akatoa muhadhara akakusanya watu wakatoa muhadhara, na katika maneno yake akasema kafakum qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sharafan lakum ila yawm alqiyamah. Neno la mtume linakutosheleni nyinyi Ottomani, linakutosheleni kuwa ni utukufu kwenu mpaka siku ya kiyama. Neno la mtume ambaye kwamba la yamtiku anil hawa. Kwa hivyo tusizungumzie nchi, tuzungumzie maudhui katika kila nchi saba. Hata tunaposema hakuna nchi tukufu kama Maka, ndio nchi tukufu ya mwanzo kwa sisi Waislamu. Lakini watu waovu hapo vile vile, watu wabaya. Lakini hatuwezi tukazungumzia Maka tukasema Maka iko hivi au Madina iko hapana. Pamoja nchi tukufu, lakini watu wabaya wapo. Watu wema wapo na watu wabaya wapo. Kwa hivyo tuzungumzie maudhui, itakuwa ni hikma zaidi na tutaweza kukubalika zaidi na kupokelewa maudhui zaidi na kufikisha ile risala tunataka zaidi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Astaghfirullah wa atubu ilayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.